Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV. Subscribe kwanza, pia vile vile like ili mradi upate story nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV. I hope you're good kabisa. Kitu kikubwa ni usubscribe, maana hapa ndio sehemu special zaidi kwetu sisi kukuletea haswa michezo. Lakini leo kuna mchezo mkubwa katika kombe lile la CAF Federation Cup, ambapo timu ya Orlando itakutana na timu ya Enyimba, mchezo ambao utakuwa unachezeka majira ya saa moja kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Mchezo ambao kiukweli ni mchezo unaotumainiwa kuwa mkubwa kwa kuwa na takriban watu wengi kutazama, ingawa wengi watautazama wakiwa nyumbani kutokana na janga la corona. Lakini ni mchezo ambao umekuwa wa kuvutia kwa sababu timu zote mbili ni timu ambazo zinafanya vizuri katika club zao. Kama unavyofahamu, timu ya Enyimba kutoka kule nchini Nigeria na timu hii ya Orlando itakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo inafuatiliwa sana. Mchezo utafanyika katika uwanja wa Orlando Stadium kule katika mji wa South Africa. Kitu kikubwa tu ambacho wewe labda haufahamu ni kwamba mchezo huu hapa kupitia Gen X Online TV, sisi tutakuwa na wewe kukuletea update matukio yote, haswa highlight baada ya mchezo. Kitu kikubwa ni kusubscribe ili mradi upate story zetu, habari zetu na matukio yetu kwa ujumla, yani uwe mwenye kuwa habarika kwa kila story ambayo inakuja na story ambayo inakufikia kiganjani kwako kupitia simu janja, au pia vile vile kutumia kompyuta mpakato, au pia vile vile kwa kutumia kompyuta ya kulala. Mimi nakukumbusha wakati ni huu, em subscribe kwa haraka zaidi ili mradi upate story na habari nyingi kupitia hapa ndani ya channel bora zaidi ya online, nazungumzia Gen X Online TV. Unakomitisha ile kilo bao isi kabisa. Bye. Ciao.